Yeah.
ni mwingi wa rehema. Ijapo dhambi zako ni nyingi, takuwa mtakatifu. Kimbia, kimbia kwa Yesu.
kuwagusa kwa sababu ya imani, kuwagusa kwa sababu ya imani. Meshaki, Shadraka na Abednego walirusha ndani ya moto, walitoka bila hata moshi, kuwagusa kwa sababu ya imani, kuwagusa kwa sababu ya imani. Mambo yasionekana, kweli tuwe na imani, kweli tuwe na imani. Imani kuwa na hakika ya mambo ambayo yatarajiwayo mbeleni, kama vile mambo yasionekana, kweli tuwe na imani. Mambo yasi